Na hiyo kitunguu ni kali we. Mpaka inakufanya unalia kama semekwi. Akiwe ni mjiga. Ukweli. Unalia kama demu alikuwa anataka kutumua kia na kule. Na kakosa kutumiwa. Aha. Ama mtu amekalia beti na pesa chama nikapotea. Ujui jiga yako imepita. Lakini wewe ndio mjinga zaidi. Hapo juu kuluro ya mouth. Mouth mouths. Ah. Sinyi mlisoma kitambo. Wajua ya zamani haikuwa na S. Na bado siko hivyo. Ya S ni ya panya. Haya. Panya na ya computer zinaitwa mouse. Si ndio? What is the difference ya ya mdomo na ya kwa ya panya? M O U T H ni ya mouth. Na ya kwa ya computer? M O U S E. M O U S E. Hiyo ni na panya. M O U S E. Si ni kama si zinafanana? Anyway, pastor. Uliniambia uko na ujumbe wangu. Ni upi? Nimetumwa nikwambie unaenda mbali. Amen. Mimi nakwambia unaenda mbali. Amen. Amen. Jude 1:20. Wool up nigga, wool up, wool up, wool up, just wool up. Jude 1:20. It's Jude. Si Jude. Ulisikia wapi? Hapana. Mnaonaga nikiwa fala sana. Hai. Sasa mnaona mko juu sana mkinifundisha vitu. Sasa wewe ni kwa sababu na tundevu nyeupe hapa. Wewe acha hizo pasta. Kusema kweli vile kuna shida ya kazi nataka kufungua biashara. Unaona nifungue gani? Kubebea watu mizigo na mkokoteni. Ama unanunua gari kadogo ni kubebangi. Ni useless. Ah, kwa nini? Mimi sipendi kupeleka gari dogo. What? Si ni mimi nitakuwa nakubeba. Na sipendi kubebwa. Mbona? Sipendi kabisa. Nunua na uweke tint. Hakuna mtu atakuwa anajua kama ni wewe nimebeba. Na siweki gari yangu tint. Wacha kwa hivyo. Ukiweka hakuna mtu atakuwa anakujua. Ah, siweki. Hai sawa. Kama wezi niajiri basi, wacha nijinyonge nife. Wewe mogoroki. Hai. Mimi najinyonga. Sasa utajinyonga uachie huyu nani? Si nitakuachia. Ni sawa. Ama tujinyonge tukufe tukiwa wawili. Hebu kwaja tukufe kaburini kukoje? Hapo kwa mchanga. Kufa wewe.